Abamenyi be wadi ya Mekenene kutoka sebunge ya Burabu e kaunti ya Kisi nikabomera na sendani ya Kitalu bunenchere mayogo chakia umuro bulibugo simeka emete litukulya lero umenyega onyara ko bakugwikiranwa amo no muri kibotambe ase wizara ya leba Joseph Mutari mwaziri bwa mache ni bintu bitutanaina se kaunti ya Nyamira amo na baraibande bunenchere moyoko oro kia wikiranwa wochika kwa mraibu ense Dr. William Ruto asogo simeke mete litukulia lero na kuligia gukora wose kutanga ama ba mange ayuwa koletua nogoncho kaa kwelire. Mimi nimekuja kwanza tuomboleze na nyinyi watu ya Nyamira, wale watu wamepoteza, wale watu wamepoteza maisha yao. Alafu ya pili nimekuja tupande miti pamoja kuobserve the damage na vifo ya wale watu. Tunataka kupanda miti zaidi ya milioni 10 kwa miaka 5. Tunataka tumalize tuhakikishe ya kwamba tumekuwa na nchi ambayo imekuwa na miti, a Kenya which is very green. Kwa hivyo ni wasihi tuhakikishe ya kwamba tumeendelea kupanda na mtengeneze zile nursery zenu. Ili tukikuja hapa tusiende kutafuta, mnatuambia mnakuja sehemu hiyo, tuko na nasari zetu, mlete pesa. President ametuagiza ya kwamba tukienda mahali tunanunua miche kutoka hiyo mahali. Na tumepewa hata the amount, kila mche hii kabuti kamoja ni shilingi 10. Kamoja na umechukua mchanga na kale kambegu kamoja umeweka tu kwa nasari. Shilingi 10 kila moja. So ningepata hapa 25,000 trees. Ningeacha pesa ngapi hapa? Abaminto. Abaminto. Tafadhali tuwe tukitaka kupanda miti, tupande hii miti ambayo ni miti ya matunda. Hata miti hii ya kienyeji ingine iko na mbao mzuri sana kuliko hiyo milingamba ambayo inajikunja hivi.